Mheshimiwa Rais aliagiza sehemu ya fedha vyuo vitakavyopewa zitumike kujenga campus katika mikoa ambayo haina vyuo vikuu vya serikali. Sisi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tulipewa jukumu hilo kwa mkoa wa Kagera na mkoa wa Lindi. Kazi ya ujenzi katika mikoa yote hiyo miwili imekushaanza, na leo Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakushukuru kwa kutupa heshima kubwa ya kuweka jiwe la msingi. Imeshaelezwa kampasi hii itasaidia kutanua wigo wa elimu ya juu kwa vijana wa Kitanzania, inaongeza fursa kwa mkoa huu wa Kagera na kwa nchi yetu kwa ujumla kupata elimu, kwa vijana wa nchi yetu kupata elimu ya juu. Pia kuwepo kwa chuo hiki kutakuwa kichocheo cha fursa za kiuchumi na uwekezaji hapa mkoani. Nimeambiwa bei ya viwanja na ardhi katika maeneo yanayozunguka chuo hiki sasa imepanda sana. Nilikuwa naangalia hizi nyumba mpya unazoziona hizi, tulipokuja wakati ule hazikuwepo hizi, lakini sasa hivi nimeona zimejaa tele. Ila tuangalie wasije wakachukua na wakamega na ardhi yetu, maana anaweza kumega na ardhi yetu hapa akasema hii ardhi ninayo hayati toka mwaka 58. Kwa hiyo nawaomba sana wana Bukoba, mchangamkie fursa hizo. Tunahitaji hostel, tunahitaji nyumba za wakufunzi wetu, tunahitaji nyumba za wanafunzi wetu na wafanyakazi wa chuo hiki. Ningependa kueleza pia kuwa chuo hiki kinaanza na mitaala iliyokwishaelezwa na makamu mkuu wa chuo, lakini matumaini yetu ni kwamba kinaanza leo. Matumaini yetu siku moja huko mbele ya safari chuo hiki kitakuwa ni chuo kikuu kinachojitegemea, na ndio maana tunataka mtoe ardhi ya kutosha. Kama hamfahamu, lakini chuo kikuu leo cha Muhimbili MUHAS na chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine Morogoro, zote zilikuwa ni kampasi za chuo kikuu cha Dar es Salaam. Leo Muhimbili ni chuo kikuu kinachojitegemea na SUA ya Morogoro ni chuo kikuu kinachojitegemea. Wala sisi hatutegemei chuo hiki kitaendelea kuwa kampasi ya chuo kikuu cha Dar es Salaam milele. Tutafanya kazi ya kukilea, itafika mahali unasema sasa umeshakuwa, umetambaa, umesimama, umetembea, umekimbia, na sasa umekushapata mke, umeshapata mume, sasa shauri yako. Ndio maana tunataka ardhi kubwa zaidi ya hiyo. Kampasi hii mpya itakuwa na miundombinu ya kisasa kwa sababu tunaijenga sasa, lazima ifanane na wakati wa sasa. Majengo ya madarasa, kumbi za mihadhara, maabara ya tehama, maktaba, mabweni ya wanafunzi, yote yatajengwa kisasa kwa kuzingatia viwango vya kimataifa. Zaidi ya hayo, tutaweka kipaumbele katika kutoka makampasi itakuwa na mazingira mazuri, mazingira rafiki hata kwa wale ndugu zetu watakaokuwa na mahitaji maalum. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunalenga kutoa elimu ya kiwango cha juu sana, elimu ya kisasa kwa vijana wa Kitanzania watakaopitia hapa na wengine wa nchi maeneo mengine watakao kuja kusoma hapa. Tunataka kuona kijana anapohitimu hapa akisemekana kwamba ana degree ya business information technology, kwamba akienda popote pale wanasema naam, huyu ana BSc ya information technology ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Isiwe hapa ana BSc, akienda nchi jirani wanamuona kama ana diploma. Hiyo ndio msingi wetu tunaokuja hapa. Na tunaanza sasa, tutafanya mambo yetu kisasa. Tutahakikisha kwamba rasilimali zinatumika kwa uangalifu na kwa makusudio yaliyopangwa. Na bahati nzuri wakubwa zetu wapo. Waziri wa elimu yupo na katibu mkuu yupo, wote maprofesa wa daraja ya juu sana.
Kwa mjue kwamba sisi pale University of Dar es Salaam tunasimamiwa na wakubwa, sio mchezo. Niseme na maombi manne tu. La kwanza, tunaomba kuongezewa ardhi kwa mahitaji ya chuo ya sasa na siku zijazo. Kama nilivyoeleza, tunasema siku moja hiki chuo kitabaki kuwa chuo kikuu cha Kagera, sio kampasi ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Tupate ardhi ya kutosha. Tunategemea tupate ushirikiano wa kutosha wa mkuu wa mkoa, viongozi, na tukipata mara mbili ya tulizopata sasa, angalau tutasema angalau afadhali kidogo. Pili, tunaomba serikali iendelee kuzungumza na Benki ya Dunia. Hii tunatekeleza ni awamu ya kwanza, awamu ya pili iwepo ili tuweze kukamilisha kazi. Umeona ramani nimekuonyesha pale. Katika yale majengo mengi yale hili tunalozindua leo tunaojenga sasa ni moja tu kati ya majengo zaidi ya 20 au 50 tunaendelea kujenga. Tatu, tunaomba serikali na iendelee kusaidia kifedha. Tunajenga jengo la wasichana pale la hostel, lakini tunahitaji jengo la hostel ya wavulana, lakini bado tuna mahitaji makubwa zaidi. Na tatu, unajua mtu anapokuja chuo kikuu cha Kagera au si mtu akita chuo kikuu cha Bukoba au wapi, akitoka barabara kubwa akija barabara hii ya vumbi na udongo wakati wa mvua anakwama, inashusha hadhi. Kwa makamu wa rais, ukizungumza na waziri wa ujenzi ukawagiza TANROADS weka lami, wanaweka tu kesho. Baada ya kusema haya maneno hayo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunafurahi sana umekuja kujiunga nasi kwa siku ya leo.